الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tunaendelea na somo letu la makam saba, na leo tutalifunga somo la saba. Na leo hatutakuwa na maelezo mengi katika somo la Qur'ani kupitia hii makam saba, kwani makam saba ni nagma fupi na kama tulivyoelezea, na imetuchukua siku tatu tu darasa lake. Kwa hiyo leo tunaifunga, tutaonyesha namna ya kutoka kwenye qarar kaswaba kwenda kwenye jawab, na ile jawab yenyewe ina hijaz, ina ajam, lakini ipo kidogo swaba. Na tukasema kwamba hii swaba katika jawab lazima utokee kwenye ajam na jawab, ila iko kwenye jawab ipo kidogo swaba, asili ya kiswaba, lakini swaba hasa iko kwenye qarar na iko hapa katikati hapa middle, ndio unaipata swaba. Ukienda juu zaidi uipati swaba, na ukishuka chini zaidi ujue utatokea kwenye bayati. Na nagma ambayo iko karibu na swaba ni bayati na ajam, na vile vile iko karibu na hii jaharka, vile vile ipo nayo karibu. Haya, Bismillahirrahmanirrahim. فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون. يا jawab wala tanqulu, unaona asili yaje mio, wala tanqulu liman qatal fi sabilillahi amwat wala تَقُولُ لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. صدق الله العظيم. Tutakutana kesho inshallah kwenye somo letu hili makam Hijaz. Swaba tuko tumeifunga mpaka hapa katika tajwidi.